Nadhani utakuwa umeona namna ambavyo mwanamke huyu ni mnyenyekevu wa hali ya juu na alikuwa akimtumaini Mungu. Sasa nataka nikufafanulie namna ambavyo mwanamke huyu alikuwa akiongea na Jafet ambaye ni shemeji yake. Alikuwa na ombi moja kubwa kwa shemeji yake, hii ni baada ya mume wake kuweza kufariki. Sasa katika video hiyo ambayo Jafet yuko na shemeji yake, huyu mwanamke anamwambia, je, unatambua kwamba mtoto wangu ana kipaji kama cha baba yake? Kwa hiyo ombi kubwa la mwanamke huyu ambaye ni mke wa Malko ambaye kwa sasa ni marehemu, ombi lake kubwa kwa shemeji yake Jafet ni kwamba amsimamie kwenye kazi za sanaa, kwenye kipaji ambacho yeye anaamini mtoto wake ana kipaji kama cha baba yake. Na majibu ya Jafet ni yes, amesema natambua na nitazingatia hilo. Kwa hiyo kama ukusikia vizuri, basi mimi ambaye nilikuwa eneo la tukio ndivyo ambavyo nilisikia hivyo. Lakini pia kingine nataka mtambue tu ya kwamba huyu mwanamke amekuwa ni mcha Mungu na anamtumainia sana Mungu. Kama mweza kutazama story yake, basi tukuwa umeelewa vizuri.
niseme poleni sana. Niseme pole kwa familia ya Michael Joseph Mkulu kwa pande zote mbili kwa ajili ya janga hili zito. Mungu awatie nguvu katika uzoefu huu mgumu tunaoendea sasa. Mungu awatie nguvu sana. Lakini pia nitoe pole kwa kanisa, kanisa la Adventista wa Sabato. Michael Joseph Mkulu ni kijana ambaye kwa kweli alikuwa ni tegemeo kubwa sana kwa kanisa la Kahama. Mpaka sasa analala mauti, alikuwa ni mtumishi, alikuwa ni shemasi. Na akiwa shemasi na mtumishi akiendelea hivyo, amehusika sana hata katika mkutano ambao nimeusema. Mchungaji pamoja na wazee wa kanisa walikuwa wamempatia kitengo cha kuwasiliana na kwaya ngeni kutoka Dar es Salaam, Light Bearers, ambao mmeshafika pale kambini mnaiona inaimba. Walikuwa wakimtumia huyu kijana kufanya mawasiliano. Anasema wamesema watakuja tarehe fulani. Wamesema tutatuma nauli kiasi fulani. Tutawapokea siku fulani. Kwa hivyo hapo zungumza hivi na zungumza mambo ya siku chache tu ambazo zimepita hapa nyuma. Lakini sasa kijana wetu amenyamaza. Poleni sana. Ni mshale mkali lakini hakuna namna. Lakini pia nitoe pole kwa makanisa mengine pia jirani, lakini pia kwa makanisa mengine ya aina yoyote, maana utumishi wetu ni wa aina moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nitoe pole kwa wananchi na kijiji hiki cha Mtakuja, maana tumempoteza mwananchi, mwanajamii mashuhuri ambaye amekuwa akishiriki pamoja nasi katika huduma zote za jamii kama kawaida. Poleni sana. Poleni sana. Kwa kweli Mungu awatie nguvu, tunatembea katika kipindi kigumu hiki. Na kwa sababu ya neema yake naamini ataendelea kutufariji na nina hakika siku moja ikiwa tutadumu kuwa waaminifu kama Michael alivyokuwa mwaminifu mpaka hapa mauti inamfika, siku moja tukiwa mbinguni, Mungu wetu mwema wa mbinguni atatuonyesha fungo hili kwamba kwa nini ameruhusu litokee. Atatuonyesha. Na pengine wewe na mimi tutakuwa wa kwanza kuondoa taji zetu katika vichwa vyetu na kuzitupa chini tukimshukuru Mungu na kusema ni za haki na za kweli hukumu zako, Mwenyezi Mungu. Binafsi namchukua Michael kama mbegu ambayo imedondoka chini. Tuna hakika